na nimeambia wale ndugu zetu, tunaelewana? Kwa sababu nasikia wao wanauliza, ati unajua jana nimewaambia mimi niko tayari kuongea na nyinyi, lakini tunaongea mambo moja. Wacheni, kama wewe ni kiongozi wa sasa ama wewe ni kiongozi wa jana ama wewe kiongozi wa kesho, musipange mambo ya vita Kenya. Mambo hatuwezi kukubaliana ni kununua vijana ati wafanye vita, ati watu wauane, wa Kenya wa vijana wameuawa, mali imeharibika, wameharibu biashara ya watu, wameharibu mali ya umma. Mimi nimewaambia mambo ingine yote tunaweza kujadiliana, lakini we cannot negotiate about violence. Violence must stop. Njui kama tunaelewana jameni. Nimesema hivi, hatuwezi kuwa ni inchi ya vita. Vita ikitokea, biashara ya hawa mama inaharibika. Vita ikitokea, watu wanapoteza maisha. Na hakuna kiongozi ambaye atatumia pesa zake, hata kama wewe ni kiongozi wa jana ama leo ama kesho, huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya, kuharibu biashara ya watu, kuharibu mali ya umma, haiwezekani. Na nimesema mimi kama rais wa Kenya nitahakikisha ya kwamba maisha ya Wakenya iko salama na biashara yao na mali ya umma, and that is not negotiable. Yenye mnanielewa bana? Mimi nanielewa. Sisi sote tunakubaliana. Tunakubaliana hatutaki vita. Kuna mtu hapa anataka vita? Kuna mtu anataka vita? Wale wa amani nione, wale wa amani nione, wale wa amani, wale wa amani, wale wa amani. Kila mtu anataka amani.